Okay. Hello. Video yetu fupi tunaonyesha wateja wetu jinsi ambavyo ukishanunua incubator yako ya kutumia mafuta taa au diesel, kama unavyoona unaweka nishati yako pale nyuma, unahakikisha mpaka temperature iliyoko hapa au joto, kiwango cha joto kinasoma kuanzia 36.5 kupanda mpaka 38.5. Katikati hapo unaweza ukaanza kuweka mayai yako ndani. Kwa hatua inayofuata una label mayai yako kama hapa tulivyoweka. Huku tumelabel down kwamba huku ni chini na huku ni juu. Kwa atakapokuwa anageuza, huku anageuza kama ukiwa ni down kote kunaonekana down, up. Nakumbuka jinsi ya kuweka mayai hatuyalazi hivi kwenye incubator yetu. Mayai tunaweka hivi kwa ncha ya juu au kwa ncha ya chini. Ila pia jinsi ya kuhifadhi mayai yako ili kuongeza utagaji, kiwango cha uanguaji, inabidi uyaweke lakini ncha ikiwa juu. Ncha ndogo ikiwa juu, ncha kubwa ikiwa chini. Kwa hiyo inakaa hivyo ili uweze kupata matokeo mazuri zaidi. Na kisha unayapanga kama unavyoona hapo. Haya ni mayai ya bata mzinga. Kisha unayaweka kwenye incubator yetu kama unavyoonekana hapo. Nafunga. Kama unapoona tulikuwa tumefungua, kwa hiyo joto limeshuka kutoka 37 tulikuwa nao ile mpaka 32.7. Sasa makosa utakayofanya ni kuforce ili joto unaloliona hapo lipande zaidi ya hapo ambako unapaona. Badala yake utaiacha taratibu, itakuwa inaendelea, itapanda taratibu. Ukisema urudi nyuma kuanza kupunguza joto, kuongeza taa, mwanga, utaiforce itaenda zaidi ya inavyotakiwa kuenda. Kumbuka incubator zinazotumia Dizeli inaangalia balance yake inavyokuwa. Kama hapa itaenda 32.6 lakini itapanda kufika kile kiwango ambacho kilikuwepo. Cha muhimu tu ni kwamba hiyo setting uliyoiweka mara ya kwanza ilikuonyesha 37. Kwa ukifunga baada ya muda fulani utaona inaanza kupanda yenyewe. Utasubiria tena baada ya muda utakuja kuonyesha ilivyokuwa imepanda. Bila kusahau ni wakati tunasubiria kuona mabadiliko. Hii taa ya chemni ambayo tutakuwa tunaitumia kuweka diesel ndani, tunachomoa hichi kidubwasha cha juu. Kwa tunaacha ili joto ndio linakaa chini ya hili shimo. Kama unavyoliona hapo. Na hii position tuliyoiweka ni kwamba shimo liko mbali na hii kutokana na jinsi ya setup tuliyoiweka. Tungeweza tukasogeza hapo tofali tukaipandisha kwa juu, lakini sababu tulivyoiweka hapo chini ndivyo ilivyotengenezea hiyo 37. Kwa hiyo inabidi tuisubirie hapo hapo kwa mwanga ule ule ambao tuliweka mdogo. Hatuwezi kuongeza zaidi mpaka tuone matokeo yake. Kama unavyoona imeanza kupanda taratibu, ilikuwa 32.6 imefika mpaka 8. Ni kitu kitakachochukua muda, so sikiforce kichukue kwa muda mfupi. Taratibu na kuwa mvumilivu. Hapo imefika 33. Bila kusahau huku ndani kuna maji tuko tumeshaweka. Weka maji ila usiweke mengi yakakaribia kufika huko juu. Unaweka tu nusu ya hiyo kama unavyoiona kule kidogo. Huku unaendelea kupanda taratibu. Kama unaona hapo imeshafika 33.4. Hatimaye imefika 36.7, inacheza hivyo hivyo. Bila kusahau chumba ambacho kinatakiwa kuwekewa incubator kinatakiwa kiwe hakipitishi pia joto kiurahisi, ili kuepuka kupotea kwa joto kiurahisi. Kama unapoona hapa imezingirwa kote na mabati na boards. Karibu sana. Ni 0712223052 kwa ajili ya incubator za mayai zinazotumia mafuta taa na diesel. Okoa Gharama Fuga kwa faida.